Hussein Mohamed uyo kiligekerwo giyokora inko ya Kenya sobocho liwolebosi wa FKF ni go atarite orogongo rwa central abwa sanya tukoba gago sanga monabara ibechi timu a okorwa se county ya Nyeri Kirinyaga Murang'a na Kiambu okwandalia bago eterana alia baganiti Hussein anyarako bako bakorera ase ABC yo Hussein ganyarako bako rali merobelia ye anyarako ba ese kunyarako bako ira what are your war as in Korea, Kenya? We must stop football from being an extracurricular activity and move it to become an economic activity. The way to do that is, first of all, we must bring good governance. We have a lot of work to do to fix our football, but we must streamline the revenue streams of football management in this country. We can fix it, and we must fix it. And this is the opportunity to fix it. Naza na Women League wame qualify for World Cup na siya tu walikuwa na support walikuwa na challenges mingi sana zile siku tunapitia tusiwache Women League kando na tumona kitu wamefanyia kwa hika nchini na tunasema na fresh start tunataka turudishe mpira hapa Kenya, turudishe mpira mashinani. Natuwa hali ya mpira wetu katika taifa letu, lazima tukapata solution. Suluhisho letu tunaanza hapa mashindano mpaka juu. Wacha tuwe na hiyo fresh starts. Lakini kuna change yenye Hussein tunataka kwa ball. Growth ya ball imepotea kutoka juu mpaka chini. We are here because we want a fresh start. We want to bring vision to the women. Guys, saa hii tuko na Hussein na tuko na Mariga. Hao majamaa wako na principle moja. Vision, passion, dedication, and commitment.